Nobody can say no. If Jesus says yes, nobody can say no. Karibu. Asifiwe Yesu. Amen. Pastor, mimi niko na testimony nyingi, lakini siwezi toa zote leo. Nilikuja nikiwa mgonjwa sana, nilikuwa natetemeka mwili. Ashas wapa wananijua kama yule ako huko. Nilikuwa natetemeka hadi nabebwa. Nikakuja Mosocho siku moja. Ukaniongelesha, ukaniambia hauna afya. Nikakwambia pastor ndio niko mgonjwa, nimepelekwa hadi Kenyatta. Hakuna ugonjwa lakini niko mgonjwa tu. Ukaniombea nikapona pastor. Katika ile harakati ya ugonjwa pastor ndio nilishika ujauzito wa huyu mtoto niko naye, lakini nilikaa na yeye miezi tano kama sijui kama niko na mimba. Natumia madawa, nilitembezwa kwa waganga, ninatibiwa, nimechanjwa kila mahali kwa mwili wangu, nimechanjwa kila mahali. Sasa kuna mganga nilikuwa naishi kwake, siwezi mtaja. Alikuwa ananitibu lakini hatukuwa tunaona change, mpaka siku moja babangu akaenda huko karibu apigane vita huko, sababu yako anaona change na anaitisha pesa. Na pesa zinaenda. Na pesa zinaenda. Mulipeleka ng'ombe ngapi tuongee? Tuliuza ng'ombe tukapeleka pesa yote huko, na akasema muliuza mpaka ng'ombe? Tukapeleka pesa. Hapo ushaleta ng'ombe ngapi? Kunitaja ni wanataja huyo ndio Gillack. Haya. Sameza Gillack. Mimi sijapata ng'ombe, nataka ng'ombe sasa hivi. Tulipopeleka huyo ng'ombe akasema atosha. Yes, pastor nitaleta. Soon pastor nitaleta. Aya endelea. Aya akaendelea kunitibu, wakati babangu aliuza ng'ombe akaleta pesa akasema itoshi. Eti hiyo ni nusu ya pesa yenye anataka ndiye anitibu. Sasa wakati babangu alitafuta pesa alikuwa anataka ikatosha akaleta, huyo mganga alinifukuza kwake pastor. Akasema, akaita babangu, akampigia simu, akamwambia, hata mimi nimegonjeka, naenda kulazwa hospitali, sasa aende na mtoto wako, nikipona, nitawaita nikuje kumtibu. Tukaenda na babangu, akaendelea kunitembeza tu, nikitibiwa. Sikupona pasta. Nikakuja kutibu, babangu akanileta hapa ng'ambo, tu siwezi sema ni wapi. Kutibiwa kwa mganga awe, tena kila mama. Kila mahali wewe sema ni wapi? Yes, kila mganga wewe sema ni mganga gani? Sasa uko kwa Yesu, hata ukitaja you are untouchable. Ni wengi sana pastor, siwezi wataja. Ah, usiwataje, hata mimi nasema hivyo. Haya, wakati nilikuwa huko huyo mama akaniambia kuna kitu imewekwa kwa roho yako, nataka nikutoe, inakaa kama ring. Na nitakuuma alafu nikutoe. Akakuuma. Hakuniuma pastor. Wakati alitoka nje hivi kuangalia bedroom yake hivi, nikaona kuna maji ya Newlife iko huko ndani na kitambara. Nikasema wapi, huyu ndani wapi? Kwa room yake karibu kwa na huyo mganga. Sema amen. Sema yes. Nikashangaa. Toba yote leo, toba yote. Nikashangaa pastor, nikamuuliza, kwani kitambaa ya pasta inafanya nini hapa na wewe ni mganga? Yeye ameniambia ananichanja na aniuma anitoe hiyo kitu. Akaniambia hiyo sio ya pasta, na niliona imeandikwa maji New Life, hiyo bomb ndogo. Akaniambia hiyo sio ya New Life, hao ni madevo worshipper. Nikamuuliza hii kanisa iko wapi, kwa sababu nilikuwa nasikia kelele si mbali na hapa. Sasa ulikuja kutujua kwa mganga. Hapa tu ng'ambo hapa. Nilipopata vitambara chetu na living water. Yes. Ukaanza kumuliza hii ni ya kanisa. Hii ni ya kanisa. Hii New Life iko wapi? Ukamuliza. Akaniambia hiyo kanisa ni ya madevo worshipper. Achana nayo. Nikaasiu. Na kuna kitambara na maji. Akona kitambara kwa na maji. Kwa rumi yake. Lakini sisi ni madevo. Aha. Akatoka akaniambia wacha niende niweke maji, nikuje nikuosha, nikutibu. Wakati alienda kuweka maji pastor, nikatoka nikakuja hapa. Ndio ukanijua. Ndio nikaingia ikanisa. Ukafika hapa. Paka ukaishi pale kwa ile room pale. Yes. Bwanako anakuja na gari na kusalimia. Yes. Anarudi zake. Anarudi. Hata siku zingine alikuwa anakuja ananichukua hapa usiku. Wakati niko hapa huyo mganga akanipigia simu akaniambia, nimeona umeenda mahali maombi, ni maombi iko na nguvu sana. Sasa nimeona utapona, lakini huyo mtoto utazaa atakuwa abnormal. Nikiwa hapa kwa kanisa. Pastor Gila. Awe abnormal. Nikiwa hai. Sasa nikasema pastor nitafanya aje, nikasema when Jesus say yes nobody can say no. Jesus say yes nobody can say no. Nobody can say
abnormal, nikapigia mzee wangu, nikamwambia, akaniambia hiyo ishindwe. Nikakuja nika kwa madhabahu nikatoa sacrifice number 5. Nikasema mtoto wangu azaliwe vyema na akue asikue abnormal. Pastor ndio huyu nimemzaa, ako hai. Acha waone. Hey, Gila. Gila. How are you? Unasikia hiyo keyboard? Unasikia keyboard? Naona watu. Keyboard. Na yule mtu. Ati wewe. Abnormal. Yishindwe. Yishindwe. Hiyo roho. Back to Mganga. Anayetumia kitambara changu na maji yangu. Sema yes. Walipata hii kanisa mbali, wengine walisema walipata tukisengenywa vibaya, wakauliza na hii kanisa yuko wapi? Ukisengenywa furahia, wanakupa free advance. Nilitoa sacrifice number 7 kwa sababu kuna mauti kwetu, watoto wetu, ndugu zangu wanakufa. Ukijaribu kuinuka hivi una ukisoma ukiinuka hivi unauawa. 2020 ndugu yangu alikufa, alikuwa anaenda university. Akaumwa na kichwa akakufa. Unajua huyu angesema hizi zote. Yes. Amekaa kwa hii kanisa yes mgeni. Acha nitoboe hii simu pia. Amekuwa akija hapa akiwa na ujauzito na angetoboa siri. Leo ndiye amefungua roho yake kila kashaza leo salama. Ndiye anasema yote. Baada alikuwa anapima nguvu zangu kila katanisaidia ama huyu mganga ataninyonga. Ameona mezaa salama na mtoto pia yuko salama. Leo natoboa siri. Sikujua alitoka wapi akaanza kuishi kwa hii kanisa. Aliishi pale mpaka siku moja nikatuma mtendakazi. Akiwa na bwanake nikamwambia, "Nilituma nani? Nenda uliza yule mzee ni nini inaendelea kati yake na bwanake na mke wake." Kama huyo mama hataki kutoka kwa hii compound, hapana, aende kwa gari, waende na mzee kwa nyu. Na aliponiletea habari akaniambia mzee wake amekuja kuziku mletea pesa sijui na nguo gani. Na amesema akae tu aendelee. Kumbe walikuwa wanajua mapito yao. Nilitoa sacrifice pasta number 7. Leo ndio umetoboa siri. Yes. Nilijua kwamba ulikuja kunijua ukiwa kwa nyumba ya mganga. Pastor Gillack aishi mpaka zeeke. Yule pia aishi mpaka zeeke.